Tunakumbuka Kamba Festival, si ndio guys? Yenye ilikuwa some days back. Sawa, kuna wenye mulihudhuria Kamba Festival, feedbacks zilikuanga that the show ilikuwa mzuri. Kuna wenye tuliwatch kwa mtandao na show ilikuwa mzuri, venye wasanii waliperform, like kila kitu ilikuwa poa pale Kamba Festival. But kuna kitu nimeona sahi guys kikanikasirisha as a woman. Okay, kuna huyu bouncer alikuwa kwa Kamba Festival anaitwa Daniel Odinga. Huyu jamaa saa hii ako kotini akijibu swali ya ati alinguzanguza wanawake matako na matiti. Eh? And shida ni, hata shida si hiyo ako kotini. Shida ni, wanaume wenye mulikuwa mumeorganize ama wanaume mulikuwa muna perform ama wanaume wenye mulikuwa kwa Kamba Festival. Why are you not coming out to defend your fellow man? Why are you so silent? As a lady, it's my duty to make sure that people around me wameni respect. You can't tell me wanawake wanaenda Kamba Festival ama wanawake wanatoka inje wakiwa half naked, mtu anatembea batako zake zikilambolambo na inzi, matiti hata zimenyonywa na mosquito, anaenda kuattract men, alafu the same men wakimguzanguza, anaenda kuwashtaki. Huyu jamaa hafai kukua kotini. As a lady, sijasema ni vizuri mwanamke kukosewa heshima, but again, you attract what you are. If I dress like a malaya, nita attract malaya mwenzangu. Na wanaume, wenye mlikuwa kwa hiyo Kamba Festival, the reason nauliza kwa nini amtokei kutetea one of you, ni a man should understand another man well. Munajua venye mili zenu zinakuanga. You know, we all know that men ukua tempted haraka sana. We shouldn't be blaming this jamaa, this bonza, just because alinguza matako ya mtu. Izo matako zimenguzwa na watu wangapi? Because ikifikia ni mahali mwanamke anaanika matako ama matiti kwa public, hiyo kitu imenguzanguzwa, in fact hiyo kitu imenguzanguzwa kuliko hata sijui nini. Mwanamke anakosa kujirespect, alafu now the man is suffering for you not respecting yourself. Nimekasirika sana guys. Huyu jamaa hafai kukua kotini. I'm a woman. I understand that is so sad mwanamke kukua sexually assaulted. But again, ama whatever abuse venye mutaita. But again, huyu jamaa deserve kukua hapo. If au kutaka kuenda kunguzwa matiti zako na matako zako, kulikuwa na option ya kuzivunika vizuri. Another option ilikuwa ni ulale kwako kwa nyumba asubuhi, jioni tu asubuhi. Ungelala kwako kwa nyumba, hakuna mtu angekuja akufinya finya matako zako. Ungeenda Kamba Festival kama umevalia vizuri, hakuna mtu angekuja afinye matako zako. Eh? And mimi nasema hivi, naishingi kusema, society inakuanga unfair to men. Society inakuanga unfair kabisa when it comes to men. Mwanamke anatokelezea tu kwa media na complain something small, sijui nini. Pa! Kila mtu asha shungulika. Hizi makoti zenye saa hizi zina shungulikia mwanaume ati oh, sijui you did this and that. Munafaa kuwa mnashungulika na mambo ya airport venye inataka kuziwa Wahindi. Munafaa kushungulika na ile mambo serious iko Kenya. Kunguza matako si kitu ya eti bwanake mtu ama babake mtu. Let me tell you, kama huyu ni bwanangu angekuwa anapelekwa kotini, wewe mwanamke mwenye uliguzwa tungedeal na wewe, mimi na huyo bwanangu. Because hiyo ni kitu ya kuelewa. The moment Kenya wanawake wa Kenya mulianza kusema my dress my choice, hapo ndo muliharibu. You say your dress your choice, yet utaki like, you know when you do something kuna consequences, okay? If I dress decent, nitatembea kwa barabara nikiattract decency, okay? Nitatembea kwa barabara nikiattract respect. Okay, if I dress like a malaya, nitatembea nikiattract malaya wote, hata inzi, hata mosquito zitanifuata. So why are you guys taking this guy to court? Alikosea kukua na feelings. Like Kenya inakuanga, mimi hata sijui. Mimi nashinda kwa Kenya ndio hell ama Kenya ndio nini? What exactly huyu jamaa amefanya? Aliwa rape? Alikosea kukua na feelings, because I understand all men are like that. Not even men, even we women, sisi wote tuko na feelings. Huyu jamaa amekosea nini? Daniel Odinga amekosea nini? Someone explain to me.
I'm sure nyinyi wanawake wote mlikuwa mnaenda kwa Kamba Festival mkiwa half naked. You went there to attract men. You went there to fetch men. It's just that mwenye aliwanguza si mwenye mlikuwa mna target. I'm a lady. Najua intention za sisi wanawake. We do something with a reason. Mulivalia half naked na akilia, naenda hapo ni attract kamsani fulani. Naenda hapo ni attract fulani. Ana kwanga mkiu tunaenda ku attract mwanaume fulani. You went there half naked to attract men. It's just that hii asira mko nayo, hii asira yenye mko nayo ati nilinguzwa matako, nilifinyafinywa matiti. Hii asira ni juu mwenye aliwanguza, si mwenye mlikuwa mnaenda ku hunt. Mlikuwa hunting. Eh? Ulikuwa unatafuta sungura, ukapata swara. Sasa hii swara ndo utaki. Hmm? Justice for Daniel Ontiga. I don't care alifinya matako za wangapi, but this jamaa adisafu kukua hapo, period. He did nothing wrong. Alireact venye mwili ilimupeleka, ama alireact venye nyinyi wanawake mulimuamusha. Alireact. You are going to a night party and you are expecting, unaenda kwa na, wanawake walikuwa na lala. If you knew when mwanamke unajeshimu we ni wife matili, ungelala. Ungelala. Kwa nini hatujasikia kama watu kama kina Kale ni nyamu walinguzwa? Kwa nini hatujasikia watu kama Mama Shaina alinguzwa? Tujasikia kama Joani Mudhegu alinguzwa? Tujasikia watu kama kulikuwa na huyu mwingine? Tujasikia watu walinguzwa? Juu wote walikuwa wamevaa manguo mrefu. Yaani nguo iko na heshima. Mbona kama Joani? Venye Joan alikuwa amevalia, mkaanza kusema ati yo, alikuwa amevaa ni kama ni Valentine, because mulimwona ye ni mjinga sana. Eh? Tuliona kama Mama Shaini venye alikuwa amevaa nguo smart sana. Nguo hata ukimwangalia hivi utampea heshima from far, because anakaa bibi ya mtu. But nyinyi mnaenda hapo kuvaa tu usherati, because you are going there on a purpose, and then mkifanyia hiyo usherati, muko kwa media, muko everywhere, ati I was sexually harassed, ati nilifanyiwa. Government of Kenya, kindly tafuteni vitu za maana mpeleke kotini. That guy is very innocent. Hmm? Na kama huyo jamaa kwa kotini, inamaanisha mnafaa mchukue wanaume wote wa Kenya, mtoe nguvu za kiume. Manake, mwanaume yako tu normal, lazima atareact wakati ataona mwanamke yako karibu uchi mbele yake. You attract what you are. Valia nguo ya heshima upewe heshima. Valia nguo ya umalaya upate umalaya. Valia nguo ya umalaya, every man will think uko biashara. Utapata wenye mumeenda kusu huyu jamaa mkampeleka kwa koti. Nyinyi wote hata ni kama mnafanyanga kazi kwa OnlyFans. Wenye mumeenda kupeleka huyu jamaa kwa koti. Nyinyi kama hata mnafanyanga OnlyFans. Nyinyi ni kama hata mnauzanga vinembe sijui wapi. And now you are taking someone to court because alinguza. Alinguza kitu inatembea kilambwa lambwa na hizi kwa barabara. Ndo alinguza. Mkampeleka kotini. Simwone kwa barabara musanyesanye hizi mpeleke kotini. Because hizo matako munatembea mkianika kwa barabara zinanguza-nguzwa na maizi wengi sana. Sawa. Hizo mamatiti munaanika kwa hivi munaanika tuma uchi zenu. Zinanyonyonyonyo hata na mosikwito. Endeni musanye hizo wadudu wote mpeleke kotini. As a woman, why can't you dress well? Why can't you dress properly? Why can't you cover your body? Kamba Festival ilikuwa inaenda wasani wa kuimba gospel. Kulikuwa na gospel wasani wengi sana pale. Amba waliimba nyimbo za gospel mzuri sana wakafurisha watu. Sasa kama Stella Mengele yako hapo, Stella Mengele alikuwa na perform. Kwa nini alikuwa amevaa smart vile? Kwa nini aliimba wimbo ile inaitwa Kindwa King? Kwa nini hakuvaa kitu fupi? Kindwa King, yani kitu imefunikwa. Bibi ya King amefunikwa vizuri. Na ndo akaenda pale kama example na wa madancers wake. Nyinyi wengine juu mlikuwa on a mission ya kuenda pale kuattract mababu za watu na mabwana za watu. Hmm? Ndo mnakuja hapa kwa media. I was assaulted, I was with who, by who? By who? Deep down tunajua ulikuwa unazungusha macho hivi ukitafuta mwanaume fulani. Nilikuwa nakuja kukuona kama naweza seduce fulani. Tunajua hiyo ndo mlikuwa mnaenda kufanya. Wacheni kukua unfair to men. Wanawake wacheni kukua this unfair. Huyu jamaa ni bwanake mtu.
ni bwanake mtu, na mimi sioni makosa amefanya. Mimi si support wanawake wadharauliwe hivyo. If ulikuwa kwa barabara ukitembea hivi na mtu akakunguza, if ulikuwa umeketi kwako kwa nyumba na stranger akakuja akaguza, peleka kotini, peleka yeye mbele, kwanza peleka mbio mbio. Lakini wewe mwenyewe ukatoka kwako kwa nyumba, ukavalia half naked, you were going to a night party full of men. You were going there half naked, and now wale wanaume wamefika pale umewa seduce venye ulikuwa unataka, because mwanamke ukivalia half naked unataka attention from kona zote. Hey, ukipinduka hivyo, huyo mwanaume ameniangalia, Mungu wangu. Ameniangalia macho si macho. Ukiangalia hivyo mrembo unasalimiwa. Hiyo ndio mlikuwa mnataka. You needed that attention. Hiyo ndio attention mlikuwa mnataka. Na kama hii ndio mambo itaendelea saa hii Kenya, they should now choose clothes for ladies to wear. Kama Kenya saa hii mwanaume anashtakiwa juu ati alinguza mtu kwa party usiku. Party usiku. Akiwa half naked. We saw how you guys were. Kwanza sitaji mtu, but yule mwanamke alikuja TikTok akasema ati yo nilifanywa na akaanika video ya huyu mwanaume. That lady alikuwa almost naked. Alikuwa almost. Almost. Nyata mtafanya sometimes hata mwanamke akifaint kwa barabara, wanaume wanakimbia wanamuacha pale. Because utasaidia mtu aamke akupeleke kotini. What if it was your brother alifanyiwa hivyo? Tunajua, unajua sisi wanawake tunajifanyaka sometimes tu Maria Maria sana, watakatifu sana. We all know our intentions. We know. Deep down we know kwa nini. Deep down wewe mwenye uliguzwa unajua kwa nini ulienda hiyo place ukiwa naked. You know very well kama hawa wasanii wenye mlikuwa mnaenda hapo kuwinda. Najua kama ndo wangekunguza hivi pa ungepanua miguu wanite. Hawa wasanii mlikuwa mnaenda hapo mkuwaonyesha mapaja. Wangekuwa ndo walikunguza. Sasa ungekuwa pregnant. But because ni Bauza alikuwa tempted more, hata umekasirika kotini. Alafu mnaanza kusema women rights matter, girl rights. Which girl? Bwana mjiheshimu. Na hiyo ni kitu yenye mtaambiwa kotini, lakini nitawaambia wanawake mjiheshimu. If you want to be respected, respect yourself first. Jiheshimu kama unataka kuheshimiwa. Jiheshimu. Tembea tu kwa Kamba Festival. Hizo show ziko all over kwa YouTube and TikTok. Enda to watch. Hata Facebook I think ziko kwa some pages. Enda to watch hiyo show yote. Kuna kwanga na zile party dresses za wanawake mrefu. Kama yenye ilikuwa imevaliwa na Joan Mutheu. Yenye ilikuwa imevaliwa na Mama Shine. Hizo ndo zinakuanga dresses za respectful women za kuenda party za usiku. Na enda kwa hiyo show ya yenye ilikuwa Kamba Festival. Watch hiyo show yote. Sawa. Uone wale wanawake wenye walikuwa wamevaa dresses za namna hiyo, kama kuna mmoja amesema alinguzwa matako. Because hata mwanaume utaanza wapi kunguza mtu amejifunika? Ukiona mwanamke amejiweka vizuri hivyo, direct huyu ni wa wenyewe. You fear. No, umeenda hapo umevalia ni kama unaenda koinange, alafu unakuja hapa kwanza kusema atio walininguza, walininguza. Walinguza vitu zilikuwa nje. Vitu zilikuwa nje walinguza aje? Si hata maybe mlikuwa mnapitano hivi akanguza na mabega. Juu zilikuwa nje. Hiya mtaambiwa kotini, lakini wanawake wa Kenya tunakuanga na usherati mwingi sana. Ni kama hata sahi ni kama iko kwa DNA. Vaa vizuri uheshimike. Vaa vizuri uheshimike. Vaa umalaya umalaya ubebu umalaya umalaya. You attract what you are. Nitawaambia mara ngapi? People judge you on how you look, on how you look, umedress aje, unatembea aje, hivo. Yeah. Hata Yesu aliangalia Peter tu venye anatembea hivi akamwambia utakuja kunisaliti. Alijua tu juu ya walking style yake. Sasa unaenda hapo kutoa kitu chako kikanyanga hivi and now utaki watu wakujaji, utaki watu wajue ule uchenye unataka. Njoo unajiona mjanja sana.
I repeat again, wanaume wenye mulikuwa kwa Kamba Festival, kindly, saidieni huu mwanaume. Saidieni ujamaa, kama haku, if alieza kurepu mtu ni sawa, but kama ilikuwa tu kunguza, feelings za kawaida zile. Feelings za kawaida, hizi mama tako za wanawake, sometimes always zinaslapiwa na makanga mtu akitoka kwa gari. Eh? Na niko sure, mimi I'm 100% sure, hawa wanawake wameenda kushtaki huu mwanaume. Kuna wale wanaume walikuwa na target. These ladies were on mission kupata wanaume fulani. It's just that wali approachiwa na mwenye wako wanatarajia watapata. Yeah. Walikuwa na mission. Kuna wanaume wangenguza hawa wanawake hivi. Yaani akijaje huko aona ni fulani amemunguza, pa ni nguu andete. Kwa loji ni saa hiyo, fu saa hiyo ungekuwa mtu angekuwa anatapika alibeba mimba. Hiyo nimeishi kukutamani sana kwa mtandao wako, nimeishi kukupenda. Sasa hawa wenye mmeishi kupenda kwa mitandao hawakuanguza matako. Mulinguzwa na wengine, na ndo sababu mkakasirika, mkawapeleka kotini, juu plants zenu zimefail. Eh? Ma plants zime backfire. This guy, Daniel Odinga, should be set free. Mimi sijui ana kesi nini aswa. Kenya kuna mambo mingi sana sahi ya kushungulika nayo. Kenya sahi iko very busy. Kuna a lot of cases. Kuna a lot of cases. Wacheni hata hao majaji ama hao maaskari waende kwanza watafute mwenye alitoroka Kware. Yule mwenye aliua wanawake huko Kware na akatupa Kware. Wacheni peni hao askari na majaji nafasi watutafutie huyo criminal aliua wanawake. Huyo ndo anafaa kuwa amesimama kotini. Si bodyguard mwenye alipandishwa feelings na akareact like anybody would, alafu anapelekwa hapo. Zeleke. Ni kwa atuwe kitimani, ni kwa atuwe. Wanthoni. Enda imu lirisi jamau, huni mtu wako na family. Nani alikuambia mabaunza wananga feelings? Who told you that? Who told you just because mtu ameenda gym akajenga mwili ana feelings? Wewe ugeenda kurombosa. Eh? Mbele yake ulikuwa natarajia nini? Ukienda pale half naked, manyonyo umeanika inje, matako pa, ulikuwa natarajia nini? Hiyo siku ungelala kwako kwa nyumba, ungenguzwa. Ungevaa vizuri, ungenguzwa. Endeni mutoe huyu mjamaa. Hata sijui ana kesi nini. Nimesikia vibaya, sijui ana kesi nini till now. Sielewi. Ati ulinguza matako, ulisimamisha. Wanamuuliza kama alisimamisha. Ulisimamisha. Ulisikia nyege sana. Unajua ni makosa kusikia nyege kwa night party ukiona mwanamke ako uchi pele yako. Hata mnanisinyaga sometimes sijui wanawake tunakuanga aje. Kai. And society inakuanga very unfair. And the reason mimi sitakangi kuona wanaume sometimes wanatreatiwa in this way sometimes is because niko na kijana. Na nitazaa vijana. Nataka tu society ikuwe equal to anyone. Niko jua kama ni dema angeshika mwanaume hivyo. Mungekuwa mnapanga wedding. Angekuwa a big thing. Kama ni dema angeshika jamaa hivyo. Yata ingekuwa like kitu, mugevai bata muonge story, hiyo ishe. Masa wae juulinguzwa. Eh? Ama amukuwa mumevaa suruari. Labda alirusha mukono ikaenda ikiendanga. Ndo sababu mumekasirika. Daniel Odinga should be set free. That's my opinion. Alireact venye mulienda mulikuwa mnataka wanaume wengine wa react. Alireact venye anybody will react akiona mtu wako uchi mbele yake. Vaeni vizuri, muattract respect. Cover your body. Kamba Festival ilikuwa na wasanii wanaimba gospel and the Bible says that my body is the temple of the Lord. Funika hiyo temple, iweke vizuri. Hata kwa madhabahu kanisani, madhabahu wanaekanga vitambaa, madhabahu inang'ara.
So weka tembo yako ikiwa safi, attract respect. Okay? Huu jamaa mimi sioni makosa amefanya na bado sitaona. So long as hakuweza kurepu mtu, bado sioni makosa. Yeah.